Umuntu umwana w'uburiza wese mtoto wote wa kwanza ngo nuwite uwiteka ni wa Mwenyezi Mungu umutima watangiye gukubita siko rozi meanza ku nuwite ni wa Mwenyezi Mungu ariki mana yatugiriye imbaga ziravuga ngo tumutungure lakini Mungu ametusikiria huruma akasema kwamba tuukombowe imana yatanze umwana wayo wikinege Mungu ambaye ametoa mtoto wake wa pili wewe ndabafitala na barindi mimi nina watoto saba ikamba barindi kapoka ngo funguru wanje ameni kani vipe barindi amenitia huruma akasema kwamba Mungu kundima alitukunda yeye alifitu mwana saba iramutanga Mungu amekuwa na mtoto mmoja akamtoa jewe mpike barindi mimi nina saba insabumwe ananiomba mmoja yamwira nguo nuwo umwe kwera ko ngukunda cyane nubuzo mutungu ananiambia hata huyo mmoja kwa sababu nampenda sana wewe ukundi mani dukunda mnasikia kisi amaze twavuga gucungura abana bimfura umutimu kamukubita ukisema kugomboa watoto wa kwanza wetu na rozi naanza kupiga oya ni hiyo hizo Ibyo gucungura mushobora kubisanga mu gitabo cyo kuva kwa mambo ya kugomboa mnaweza yakuta kwa tika kitabu cha kutoka gucungura abana b'imfura kubatanga ariko tukabacungura kugomboa watoto wa kuva ikimwe no kuri kabiri 13 moja na mstari wa pili ushobora kusimbuka jana ku 15 unaweza kuruka hadi mstari wa 15 ushobora kusoma ni sura ya 18 yo kubara Hata sura ya 18 katika kitabu cha Hesabu. Uzowatanga hali densi vuka heshuri yo kutungura. Utakuta maneno kuhusu kugomboa. Usome Nehemia sura ya 13. Ukisoma Nehemia 13, uzowatanga nao amagambo vuka heshuri yo kutungura. Utakuta maneno kuhusu kugomboa. Bwana sifiwe. Amen. Usome kandi, ukisoma tena kwa 34. Kutoka 34 no kuri 20 hadi mstari wa 20 unasanga amagambo yo kutungura abantu utakuta maneno ya kugomboa watu uwo niwe muganura turasuye ariko ni yindi yose ngomba gutanga hiyo ni limbuko ambayo tumeizungumzia lakini na nyingine yote inapaswa kutolewa Bwana sifiwe amen Bwana sifiwe amen Bwana sifiwe amen Bwana sifiwe amen hanyuma ntacho mvuga kugice cy'icumi abantu bazi gice cy'icumi baragisobanura sitazungumzia kuhusu sehemu ya 10 kwa sababu watu wanaijua ngiye kuvuga kumashimwe no muhigo ninataka juu ya shukrani na naziri aho bitandukani tofauti aho bitandukani tofauti twasomye ijambo ry'Imana tumesoma neno la Mungu hali abasomye muri Matayo mahali wamesoma kwa Matayo gatanda tu ni 19 no 20 sura ya 6 na 7 milikire ubutunzi mwijuru inasema kwamba mjiwekee hazina mbinguni au nyenzi ningesi zitagera mahali kutu na nondo zisipofika na wajura kugira ngo babwiye mahali wizi hawezi wakafika ni kujambo imana yatubwiye hivyo neno lina la Mungu linasema yatukemuye uburyo bwiza bwo kubika ubutunzi bwa nimetuambia namna nzuri ya kuweza kuweka kanda bali kubutunzi gushona abanyabwenge na wale ambao wanaweka utajiri wao vile ni wenye maarifa abafite ubwenge buke nabo bagira handi baza babikira wale ambao ni wapumba nao wana mahali ambapo wanaweka kuranza kuharebu tutaangalia hayo ubutunzi bw'umuntu wari wewe utajiri wa kila mtu yeyote abukoresha ngo mubice bine anautumia kwa njia ine sanga zitano au tano igice cyambe njia ya kwanza abukoresha kunyunguzi wewe kugitikiwe anauweka kwa faida yake yeye mwenyewe we niba fite nurugo nurugo rwiwe yeye na jamaa lake igice cyakabi Nafasi ya pili abukoresha mugufasha abandi bantu anaitumia kwa ajili ya kusaidia watu wengine adatunze buri munsi ariko ashobora gufasha bari hanze y'ibintu labda wale ambao hawako kwa jukumu zake lakini wale ambao wanakuwa nje huko igice taga tatutu butunzi nafasi ya tatu ni igice umuntu akora afasha leta akora atanga misanzu yo muri ni kazi ambazo mtu anafanya ili asaidie serikali wala kutoa kodi kwa serikali. Ili ya michango yose tutanga muri leta. Hayo yote ambayo tunatoa kwa ajili ya serikali, nazo ni chingano za bantu. Nazo pia ni jukumu zetu. Kanda bantu bagomba kubikora. Na watu wanapaswa kuyafanya. Babivanye mu butunzi bwabo. Wakitosha kwa utajiri wao. Igice cya kane cy'ubutunzi. Nafasi ya ine gikorera ibyo umuntu yize ni kutumikia yale ambayo umeyaamini. Muntegere neza. Mnifuate vizuri. Igice cya kane cy'ubutunzi.
Sehemu ya ine ya utajiri gikorela ilju mundu yize inatumikia yale ambayo umeamini na mundu wao utize hakuna yule ambaye haamini hawezi kuamini hakuna mwenye haamini hakuna yule ambaye haamini alikaba ndubize ilitandukanye lakini watu wameamini mambo ya tofauti kandi na udatangu mutunzi bwiwe kubyo yize na hakuna yule ambaye anatoa utajiri wake kwa yale ambayo anayamini ndasubira nigice cyaka nitarudilia kwa nafasi ya ine nikitakane nubutuni nikitakubutunzi duheleza ilivyo tuize nafasi ya ine nasema kwamba utajiri wetu tunaupatia yale ambayo tumeamini kandi tulavuza ngonha mtu utajiri ilivyo yize na hakuna yule ambaye haamini kandi ilivyo mundu yize ye azali heleza kubutunzi bwiwe na yale yote ambayo unayamini utajiri wako napenda kwamba nafasi moja iwe mahali hapo ikiche chaga tana liko tusingiko meyo chane nafasi ya tano nigice cyo kwiteganyiriza kwizigamira ukabika ngo muri banke ibizogufasha mu gihe cy'akera ni nafasi ya kujitegemeza wala kujiwekea ili yale yaweze kukusaidia kwa siku zijazo igituma ndakomeye kuri cyo gice cya gatanu cyo gukoresha ubutunzi sitakawa mahali hapo nuko imvugo ya bibiliya ivuga ko iyo dukoresheje ubutunzi dufasha abandi bantu tutanga amaturo mu ikanisa ngo tuba twibiki Biblia inasema kwamba ikiwa tunatumikisha utajiri wetu tukisaidia watu tukipana sadaka kwa kanisa hapo tumejiwekea. Onyebwa butunzi butabora ndio utajiri ambao hauoni. Na ungilizo tulikira mwisiri za bibora niko twasonja. Mengi ambayo tunayawekea kwa dunia yanaoza. Imani chimwe. Mungu asifiwe. Uyu munsi icho tuheleza ngo tuhitemo uburyo bwo gukoresha butunzi bwa tune. Ningelipenda kwamba leo Mungu atusaidie tuweze tuweze kutumia vizuri utajiri wetu. Tusubiri kugice cya kane cy'uburyo dukoresha ubutunzi. Tukirudi kwa nafasi ya ile kwa gisi tunatumia utajiri wetu. Ukuri wewe safiki ibyo yizeye. Kila mtu ana yale ameamini kandi azabihereza ubutunzi bwiwe. Na anayapatia utajiri wake. Twavuze kwa abantu bizeye ibitandukanye. Tumesema kwamba watu wanaamini kitofauti. Harabizeye ubwabo. Wale ambao wanajiamini wao wenyewe. Ukubara hapa. Wale wanakuwa hapa bantu bise yeriki zirikirwa mana kuna wale ambao wamejifanya Mungu wao wenyewe aho ngabo butunzi bwabo nubwabo bo nyine kugitikaba hao utajiri wao ni wao binafsi uone mtu wao mufasha bigoye yeye kusaidia mwingine ni vigumu kwake ili dai waleta hiyo litanga bigoye kutumikia serikali ni vigumu kwake kutanga mwi kanisa hiyo bimugoye kutoa mali yake kanisani ni vigumu kuela ko wewe wenyine ni kigirwa maana ki wewe wenyine azayihereza buri ya bice by'ubutunzi byose akabyihereza kwa sababu yeye mwenyewe amejifanya Mungu na mali yake yote anajipatia yeye ili ndio sasa mwisi yumva kwa lindi mazuri yote ya duniani nasikia kwamba ni yeye usajibe yumva yugomba kuigira nguo nzuri anawaza kwamba ni yeye anayo. Na shoko la kusagura ngwa yezu mtu na safra. Hawezi kamata nusu hawezi kupatia mtu mwingine. Na shoko la kubo ni dolare milongo vilizo kutanga mwikani. Hawezi pata dola 20 kwa kupatia. Na shoko la kutanga ili ya sabuka mwile. Hawezi toa yale ambayo serikali na mtu. Kanga hatuye. Wala mahali anapoishi. Kwa nako hivi za kikirwa maana ubutunzi bwiwe bwose numpi. Kwa sababu amejifanya kama vile Mungu utajiri wake wote ni wake. Imani tubabari. Urugero muraruzi nurwa Nabali. Mnajua habari za Nabali. Igihe Daudi amutumye ngo amufashishe ibyo guhereza abasirikare biwe. Wakati Daudi amemuita ili aweze kumsaidia kwa ajili ya jeshi lake. Ijambo lizaruvuga ngo Daudi ni ngabo zile bari baraganye n'abakozi ba Nabali babarindira umutekano. Neno la Mungu linasema kwamba Daudi na watumishi wa Nabali waliishi pamoja wakiwaambia usalama. Na mambo yige zizimira. Hakuna hata kondoo moja niweza kupotea. Na kibazo yige zebagira. Hakuna hata shida moja ambayo wamekuwa nayo. Daudi kwa lako yaranzu Mungu koko babagirie neza atumakuna habari kufashe. Ameishi vizuri akamuita kwamba aweze kumsaidia. Bila shoboka kwa bali bashoni. Inawezekana kwamba walikuwa na njaa. Au sirikali ngada uzaza kusalira. Wakati jeshi kubwa kama Daudi analomba bali bashonje cyane. Kusema kwamba walikuwa na njaa. Amtumaho ngo abafashishe akamuita kwamba amsaidie na kila ambacho watakula. Abasubiza nabi. Akawajibu vibaya. Yaliye cha gusa aliko yanga basubije na. Kuwaima tu bali amewajibu vibaya. Akimuriki kihali abashirikare bato bavuye kuri bashebuja bagenda baba ba deserte. Akaanza kusema kwamba kwa wakati kama na huyu kuna majeshi ambayo yametoroka. Alafu ngwa simzo kuja na
mageni ya bagara gubanje. Akasema je, chakula ambacho ni kukalia watumishi wangu. Nuri heleza wena wabasirikare bata ya kazi bagenda bazirela. Inaweza kuyapatia majeshi ambayo ya metoroka kazi. Mulavi zibjaba ya kuli nabali. Mnajua yale ambayo ya metokia pa nabali. Nungo Abigaili yale nge yurugo muri rusangi. Hata kama Abigaili amekuja kuwa msaada kwa nabali. Kwa kui kunda chane kwa nabali. Kwa sababu ya kujipenda sana kwa nabali. Buke yevga aho Abigaili amaze kumbugira makuri ili haba ya murugur kwa. Baadae Abigaili alipo usema habari ambazo zingelitokia pa nabali. Umutima wana habari nguwa haba igiti. Moyo wa nabali umekauka, umezimia. Uvigiti. Umezimia. Nyuma imisi kumi nguwa rapu. Baada ya siku kumi akakufa. Atiswe na Daudi. Bila kuwawa na Daudi. Yiswe ni iki. Akiwawa na nini? Yiswe ni ndami. Akiwawa na kujipenda yeye mwenyewe. Kujipenda yeye mwenyewe. Kwanga kusangilia mhiwe. Kukataa kuchangia na wengine. Na bandi bantu. Na wengine. Urumva uanze kueleza Daudi wamufakishe. Yeye ambaye amekataa kumsaidia yule Daudi ambaye amekugilisho yotanga mwikanisa bena sana. Hawezi kutoa hata kitu kimoja kwa kanisa. Uone umuntu rero wigize yugiwe. Huyo ni mtu ambaye anajiamini yeye mwenyewe. Kala bandi lize ya bandi bantu. Kuna wale ambao pia wanaamini watu wengine. Akamenya nguvu zima bwanje bwa muri anajua kwamba maisha yangu ni katika mikono ya fulani. Kama fulani hayupo siwezi kuishi. Anagoja makunda kuvuga ngo ni uzu wande nyamaboko niwe wande nyamaboko. Wamama wanazoea kusema ni yeye ambaye ananishika mikono hata miguu. Akamenyango nyanaka atampa ya kazi sinobona kazi. Anajua kwamba fulani kama hakunipa kazi siwezi pata. Nyanaka tamvugie ndibo kum fulani kama anisemeye hawawezi kunisikia. Abo nabo baramya abantu. Hao nao ambao wanaabudu watu. Mutunzi bwabo bazabu hereza bo. Utajiri wao wana ipea wa hao watu. Mungu yegogo kubashimira. Kwa sababu ya kuwashukuru. No mungu yegogo igiturile. Na kwa sababu pia ya kuwa kuwapea rushwa. No mungu yegogo kikundu wakaza. Hata wa, kwa ajili ya kujipendeza. No mungu yegogo piha. Gogo piha kilizwa. Hata kwa kusudi wa wapende. Amunga mbutu nzibgabo na hobazabu tanga. Utajiri wao ni hapo mahali ya kumeza. Kwa miungu hiyo ambayo ni watu. Imani tubabari. Mungu aturi. Kumize ya bandu, utunzi mkabo babushana kubana. Hao wameamini watu na utajiri wao wameuweka kwenye watu. Harabandi bandu. Kuna watu wengine. Bize ya satani. Ambao wanaamini shetani. Kande tulabana. Na hao tunaishi nao. Tunashinda nao. Bize yugabo. Hawajiamini wao wenyewe. Bize ya bandi bandu. Hawaamini watu wengine. Bize ya satani. Wanamuamini shetani. Bazalaja kusenga satani. Wanaenda kumwabudu shetani. Bakamugira ngo satani tunakusabu. Wanamwambia kwamba shetani tunakuomba. Satani tugirire kuti. Shetani tusaidie kwa hii. Satani tukusaje nyana. Shetani tunakuomba mtu fulani. Tunashaka kumi tu yumwa akapenda waka huyu tuweze kumuua kwa sababu ya mbele. Watu hao sita wasema ikiwa mnawajua wala hamuwajua mtawauliza wengine. Hao nao shetani sadaka zao. Twavuze ngo nta muntu uba hadatura. Nta muntu uba hadatura. Nta muntu baho atazahere zico yizeye kubutunzi bwiwe. Ubutunzi nta muntu wa utazuhereza icyo yizeye ubutunzi bwiwe. Hakuna yule ambaye hapatie kile anachokiamini. Wale tumuze ngwarize ya satani nabo. Wale ambao wanaamini shetani. Wazaba Muhammadu wanamupa sadaka. Imani tubabari. Mungu aturumie. Ndimubambaze. Musiniulize. Niba mutabazi muje kubaza abandi bantu. Ikiwa mjue muulize watu wengine. Ariko bara haba nabo nanje niko ndani. Lakini hao wanakuwa. Kwa satani ngu yumwaka ngutuheleze nyanaka. Wanaambia shetani kwa mwaka huu tupatie mtu fulani. Kandi urumvaga nabo ndibo leka kumutu. Na nikusema kwamba nao pia watakuwa. Ni wagiye kusalinga za tura. Na yule ambaye ameenda kuomba ngombe naye anasema sadaka. Kutura kuti. Na yule ambaye ameenda kuomba mtu yeye ni lazima atoe. Hapo mbonabo barahala. Hao aseme wanaishi. Kandi bikoresho byabo ngo bazaba biguru. Na vifaa vyao wanaviuza. Ngo bazabi kula mafaranga bikoresho bazaba kore. Wanaviuza makuta kugirira abandi bantu nabi. Kufanyia ubaya watu wengine. None bo bagira mafaranga nkande. Wana pesa kama za aina gani? Biite wao wajishughulikie wenyewe. Bafasha bandi bantu muri sosiyete. Wasaidie watu wengine kwa bakori shingano muri leta. Wawe na majukumu kwa serikali. Batue satani. Watoe sadaka kwa shetani.
Basura baguri vikore, sonjo gukore. Wauze vifaa vya kazi. Basura wana na maturo, yogutura mwikanisa nguko vipiri. Wapate sadaka pia za kutoa kanisa. Kwa tuwana kwese, tuwa tuturuli za hamle tugakore, la hamle tugakore, la hamle. Tunaishi sote fasi moja, tunakumusa. Ayo mafana nabo woya vana he. Moja, pesa hizo wanaweza kastowe wa. Ya kunda, bita kunda. Iwezekane wala isiwezekane. Ijambo njimane la munga mwanda ukore la vame babi. Neno la mungu linasema kwamba hakuna yule ambaye. Na kore na vame njimwa zangumwe akundu undi chani. Akitumikia wawili kuna yule ambaye atampenda na yule ambaye hata mpenda. Umundu wize yilindi lindu vikari imani. Yule ambaye naamini mambo mengine ya siokuwa mungu. Kasoko la kuturi imani kukwe. Hawezi tumikia mungu kwa ukweli. Imani tubabari. Mungu atumikia. Kwele kumutunzi kiwe apita handi handi ya. Kwa sababu utajiri wake una mahali pengine. Kutura kule la kutufata kumazi. Anaweza kutoa sadaka ili aoneshe kama nae pia natoa. Kama mtu bize yutemela wa mturiraneza mtu. Na mtu ambaye haumuamini vizuri, unaweza mtoa lea sadaka ya kufaya ya aina gani ni kumdanganya. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Inyigi soza atu zuyu mganyo. Masomo yetu ya leo alavuga hezuru yoku soru kutunzi mkatu mkanisa ni kusema gisi ya kuleta utajiri wetu kanisani. Tuize imana, alize imana. Tumeamini mungu, wale ambao wanamuamini mungu. Batize ili ingili kia vyo setu wabuzi. Ambao hawaamini kitu kingine. Umutunzi mga wabagomba kubusora mkanisa. Utajiri wao wanapashwa kuweka katika kanisa. Bata lese kujitaho. Bila kujijali wenyewe. Bata lese kujitaho. Bila kujishugulikia. Wajishugulikie. Wajishugulikie. Wao wajishugulikie. Bafasha landi bandu. Wasaidie watu wengine. Bakoni chinganoza abomuride tabasabga. Watumike kazi za serikali ambazo wanaondai. Lakini walete utajiri wao. Nusu ya utajiri wao kanisani. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Imani shimwe. Mungu asifiwe. Abo bantu ni watugie kuvuga huyu mwana. Hao watu ambao tutazungumzia baadaye. Tukurikije tumaze kuvuga. Tukifuatisha hayo ambayo tunatoka kumuno iko hizi kwa kile kusema kwamba kile ambacho tunakiamini ndicho unatolea sadaka. Tukumbuka ngoni utatura ikiwa hautowe. Huko vipili kama inavyostahili. Na bomba kufata rupesi. Si kitu ambacho unapaswa kukamata reja reja. Ni muda tura nguko vipiri. Ikiwa utoe kama kawaida. Si kitu gomba kufata rupesi. Si kitu ya kukamata reja reja. Bisitao vihuri yenu. Kuna uhusiano ya kutoa kwako na Ukristo wako. Bisitao vihuri yenu pizera kwao. Kuna uhusiano na yale ambayo unayatoa na imani yako. Bisitao vihuri na umutima wa uri. Inahusiana na roho yako. Bisitao vihuri na umutima wa uzaja. Inahusiana na mahali ambapo roho yako itaenda. Jambo jambo za muri Mathayo 5:21. Neno limesema kwa Mathayo 6:21. Ngokuko wa ubutunzi bwawe buri. Kwa sababu pale ambapo utajiri unakuwa. Ngoniho ni umutima wawe uzaba. Ni hapo pia roho yako itakuwa. Ndese urahari. Na inakuwa tayari uongele. Mimi ninaongeza hiyo. Umutima wa uzaba ubutunzi bwawe buri. Roho yako itakuwa mahali utajiri wako unakuwa. Auzutura, auzutura. Mahali ambapo natolea. Ikuza wize rutura. Kile ambacho nakiamini na unakitolea. Ni naho ni umutima wa uzaba. Ni hapo ndipo roho yako itakuwa. Ni ubutunzi bwawe gisate gipiri ukiza na mikanisa munzu y'Imana kubera ko wize Imana. Ikiwa nusu ya utajiri yako naileta katika kanisa kwa sababu umutima wawe uzaba na nima. Roho yako kutaishi na Mungu. Ndio mtima wa ulikumwe ni maana ni kitu mtu. Na tayari roho yako inakuwa na Mungu. Mbona maana hizi vuga ngoba mazepize. Neno la Mungu linasema kwamba wale waliokwisha ngolavu ya mrufungo mingi ya Mungu wametoka katika mauti na wameingia katika. Iko sasa kuvuga na kuvuga ngo mtima wa watu zaba honga huko kusande sura hapo. Nataka kusema kwamba roho yako haitakuwa mahali ambapo natolea. Imekwisha tayari kuwa mahali. Bwana sifiwe. Amen. Ni kitu mikindu kama turo, atari kindu arando bagomba kuzabu mvanga makuru. Kitu ya kutoa si kitu ya kusikia kama habari. Ni budatura ikiwa hautoe ni yote ni
Klinyota. Ni alama. Eh, ni kinyoteri ya ruji. Ni alama ya ruji. Nga kiki ya kilagi kumitakuri fe ruji, imoto kazi gaha garara, kubera kuba kutikuwa. Kama hii ambayo inawacha fe ruji, na gari zote zinasimama. Ni mudatura nguko bikwili. Ikiwa utowe kama kawaida. Ni kinyoteri cha ruji. Ni alama nikundu. Ni kumira ko kwize la pawe kufikikiwa. Ambayo inakuambia kwamba imani yako inashida. Urukundo rwawe kumana rufikikiwa zo. Upendo wako kwa Mungu unashida. Urukundo rwawe ni rukeya kumana. Upendo wako kwa Mungu ni ubovu. Awa asomye kuri Mathayo 19. Mahali tumesoma kwa Mathayo 19. Mirongo 29. 29. Havuze ngo umundu wasize sena nyi. Inasema kwamba mtu aliyeacha baba yake na mama yake ameacha watoto wake agasiga bashikiri ameacha dada zake agasiga milima ameacha shamba zake urumva nibindi byose batabura hapa ndiye ambaye hawakutaja nguongo huo huyo ngwaza apokera ngimari sana hano atapokea mara 100 ngono mwizurungo nubugingo buhora na mbinguni atapewa uzima wa milele mugielewa ndatura mu kanisa ikiwa wewe hautoe kanisani bielekana kurugendo rwawe bwo gusiga ibyo byose twaguze inaonesha kwamba safari yako ya kuacha hayo yote ambayo tumeyasema. Ibyo byose twavuze. Hayo yote ambayo tumeyasema. Kuko gukurikira Yesu ngo nugusiga byose. Kufuatana kufuata Yesu ni kuacha yote. Nubuvuga ngo niba udatura urugendo rwawe rwo gusiga ibyo byose rwacyari rugufiya kanye ntaruhari. Ikiwa utowe ni kusema safari yako ingali mbali sana wala haipo. Petro yanamwambia ngo twebwe ko twasize byose. Petro amesema kwamba sisi tumeacha yote. Murabizi ko basizishenga nama. Unajua kwamba wameacha yabo. Nabo bavukana wameacha hata wazazi na wandugu wakamfuata Yesu. Petro amwambia none byatsi zomera bika. Petro akamuuliza je mambo yapi yatakuwa na mtakani ibyo byose nirindi wale ambao wameacha hayo yote batabo nubugingo buhora watapata uzima wa milele hapa duniani. Bwana sifiwe nara ya Mungu. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Kudatura kutoktoa sadaka yerekana kurukundo rwo guheza imbyisu kurikira Yesu inaonesha kwamba utajua upendo wa kuacha mambo ya dunia na kumfuata Yesu. Bisobanura ko urukundo kunze Yesu inamaanisha kwamba upendo ambao unampenda Yesu ni ukeya cyane ni mdogo sana mu buryo rutokurekesha imbyisu kugira ngo umukurikire. Inaonesha kwamba hauwezi kati ya dunia ili uweze kumfuata Yesu kandi utabirese kusobora kubumwigisha uwe niko Yesu yabo na ikiwa hauyaache hauwezi kuwa yarakutaka kufundikira ngo yiyange yule ambaye anapenda kumfuata msalaba wewe mimi usambike na ushike msalaba ani iko nicho kiguzi kikomeye kumkiri siku ikorera msalaba hicho ni hiyo alama kubwa ya kubeba msalaba na kutanga masadaka bali kibiri wewe ambaye unatoa sadaka hayo bali kibiri toy hayo kiguzi kikomeye nuko ikorera msalaba gharama kubwa ya kufanya ni kushika msalaba. Ukiguzi kinini nukianga. Gharama kubwa ni kujikana wewe mwenyewe. Nukianga. Kujikana wewe mwenyewe. Ugawe. Wewe mwenyewe. Ukiguzi kinini nukurengana. Gharama kubwa ni kuitika kudhulumiwa. None wewe utotangifatika. Ikiwa wewe hauwezi toa pesa. Ni utotangisha 10. Hauwezi toa cha 10. Ni uto sadaka. Hauwezi toa sadaka. Ni utotangi. Ango hautoe mchango wewe ukikorera msalaba wewe unaweza kabisa kushika msalaba wewe pia unaweza jikana wewe mwenyewe wewe kuangaza na nyoka unaweza kana baba yako na mama yako wewe sigimilima unaweza acha shamba zako ukakupira Yesu unamfuata Yesu bisoboka haiwezekani ukikiza tusaka mkanisa yale ambayo tunadai daiwa kanisani ni vitoya sana ni madogo sana ugeranyije nivyo tusaka ndio kikorera msalaba no pia kufuatana na yale ambayo tunaomba ya kukamata msalaba na kujikana sisi wenyewe. Umusoro umwe w'umutunzi yabwiye Yesu ngongire gutengo ninjira mu ijuru. Tajiri mmoja ameambia Yesu, "Nifanye nini ili niingie mbinguni?" Atesu za mategeko. Akamuuliza, "Je, unajua sheria?" Atiata buze nalimu. Anasema kwamba yote kabisa ninajua. Hata buze nalimu yote. Yote ninajua. Kani nzangira geza kuyafuna. Nani najikaza kuyafuna. Yesu anamwambia ngo yakwapigaje. Yesu akamwambia kwamba inakubali neno moja. Ili yawe yote. Uzisha mali yako yote, uwiele na wakene, uweze kuwapatia maskini uone kumburi ili uweze kunifuata. Yesu ito yara akoze. Yesu kile alichokifanya yara apimi urukundo rwiwe. Alikuwa anapima upendo wake. Nukumuka ngo amaturo. Nikusema kwamba sadaka. Amaturo. Sadaka. Amaturo. Sadaka.
atuelekao tutuye na hotuzo. Inatuonesha mahali tunapoishi na mahali ambapo tutaishi. Ikinga maturo numunzani. Sadaka ni kipimo. Ni umunzani upimo rukundo tukunda Yesu. Ni kipimo ambayo inapima upendo ambayo tunampenda Yesu. Ni umunzani upimo rukundo tukize Yesu. Inapima gisi tunamuamini Yesu. Bwana sifiwe. Amen. Apige nduguri chijawe mjose ubihede za makeni. Aka mwambia uzisha mali yako yote upatie masi. Ubugani wa Zakayo. Hadisi ya Zakayo. Upirogwa Zakayo. Mfano wa Zakayo. Zakayo ngo agikizwa buti. Alipomaliza kuokoka akinjanje ndabitamo kabiri gice cyakabiri ndageheza abakene akasema mali yangu nitaikabula mara pili na moja ya pili nitaipatia masini bivuga ko iyo umuntu yizeye gutu mtu akishakuamini gutangi sadaka ni automatic kutoa sadaka inakuja pale pale kukiko yenu kize kilicho kigumu ni kuamini kikiko yenu kukizo kilicho kigumu ni kuokoka aliko Zakayo we uo munota kucha agikizo Zakayo alipomaliza kuokolewa Yesu akimwambia ngo agakiza katashi Yesu alipomwambia kwamba ukovu ni kitu kimoja haya basi amesema kwamba moja ya pili nitapata maskini abakene abakene bali basanga na maskini tulikubali walikuwa wakiishi nao yagaragara kuntatega zaba inaonekana kwamba hakukua na wazazi alipokuwa hiyo kwa kuwa ya Hindu hicho yize kwa sababu ameamini kile alichokuwa kizaka Zakayo bilashoboka au yageza kora bilashoboka kuyageza yihakirizwa kuba chefu inawezekana kwamba mahali alikuwa kitumikia alikuwa kijipendeza kwa wao akalaheleza ilituma bamugumisha kukazi anawapa yale ambayo yatamsababisha mpaka kwa Yesu ngoyiza rungami Yesu alipomwamini Yesu yamavuka ngo kimwe chaka bibili haya akasema moja ya pili nitawapatia kadi wonije mwanza mwifura na yule ambaye nimemwipa nitamlipa mara hiyo ama tu unaona kuizera na agatika kusema kwamba sadaka na kuamini na agatika kuyana matana mugielewa wa uvuga ngurize yaliko udatura iki unasema kwamba naamini na utoa sadaka kura nabi nabi na unatoa wala unatoa vibaya kwangu ngo ifani kinyoteli kitupu hiyo ni alama nyekundu kikugira ngo banzu hagara ninakwambia kwamba simama kwanza banzu tekeleze kukwizera kwawe kwa kuzima urudie kwa imani yako je nikatwa shaka kuvuga kile ambacho tumependa kusema ahonga au twalitu hapo tulipokuwa kukumbuka kwa maturo atali kintu cyo gukinisha nguzo zuvuga ngo babuze babuze ngo bakundi faranga bakunda gupokera ndakuvuga faranga oya tulitaka kusema kwamba sadaka si kitu ya kutezesha waseme kwamba wanapenda faranga wanapenda pesa oya si hiyo ahongo ni wazawapo kifaranga wakisema pesa ni wanavuga matoleo wakisema matoleo ni bavugu muganuzi wakisema limbuko ni bavugi chakuru wakisema cha 10 uzukora ku mtima wawe umbuku haute uwe unagusa kwa roho yako sie mtima wanje kukatera neza roho yangu inatembea vizuri Yesu mtima wahungabanye wala nimesikia woga ndani mwangu ni mtima wahungabanye ukisikia woga ndani mwako nduga shaki faranga ngo lizobindu kirakuza kutaka usitafute pesa ili uweze kuwa wanguje mutumba cyo kwizera kwawe wende kwanza kwa chumba kwa wangu mugiye ngashyewe na Yesu koko duhuriye ulize je mimi na Yesu kwa ngoma ya faranga ikiwa ninachika aliko Yesu yanavuye mwizuru akaza kuzi Yesu ametoa toka mbinguni ili aje aliko njewe ngakomera pita lakini mimi ninazikumbatia pesa ese koko ndamukunda je ninampenda data nushakureke kumukunda efukeneye kumukunda unapenda kumpenda ni kapuzi inasema kwamba je unapenda kumpenda Yesu nika bivuze ndizo inataka kusema ulikora kumuti uwe unagusa kwa roho yako uvuga kesho mtima wange umezuri ujiulize je roho yangu inachukua kama uvuge sadaka wa mtima wewe kumva kuti unaposema pesa roho yangu unajisikiaje kumva kuti wa mtima unajisikiaje roho yangu mwese nimukore ku mtima wote mguse kwa roho zenu Maruvuga mutima wange iyo bavuze aka utaumva ijiulize je mutima wawe ngo sino bavuze sadaka uzawuvume moyo wangu wakati wanasema sadaka mutima wewe utaumva kutiyo bavuze gice kitumi urajisiaje iko wanasema chakula na nani sura ndikile kago tahiba kirwa tata hagaruka Bwana sifiwe amen Bwana sifiwe amen Hanyuma rero uwo warukira umukere hiyo ilikuwa ni kiingilio kwa rukuba kundisha kutangisa ilikuwa kwa
no kuambia akamaroka ayo na kuambia mafaa ya kutoa sadaka akamaroka ni gipimo gipima urukundo tukunda Yesu mafaa ya kutoa sadaka ni mzani ambaye inaonesha jinsi tunapenda hivi ni kimenyato kitweleka umutima watu tuye nao wenda kujaa ni alama ambaye inatuonesha mahali roho zetu zinaishi na mahali tutakapoishi Bwana asifiwe. Amen. Siki nduko bukini. Siki ya kucheza nayo. Hanyuma rero muri ilifumu na nyimbo zangu warukira umukeri. Ilikuwa ingali kiingilio. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Turavuga ku ngingo tano. Tutasema sehemu tano. Ngingo ya mbere. Sehemu ya kwanza. Gutura ni kamere. Kutoa ni karemano. Ni asili ni karemano y'umuntu ni asili ya mtu kwa nabivuze kuva mbere tumesema tangu mbele kwa bize imana na batayize yabazabatu kwa kwamba wale ambao wanaamini Mungu na wale ambao wasimuamini wote wanatoa sadaka aliko batura hatandukanye wanatoa mahali tofauti muri munda kajana ho yize kila mtu anabeba mahali ambapo anaamini munda kajana ho yize mwingine anabeba mahali ambapo anaamini kanda ho munu azajana ni hazabu na mahali unabeba mali yako ndipo utaishi ndimuzamu mabandu barotori nzozi amsikie kwamba watu wakifafanua ndio akavuka ngo yararose ngo baramujana anasema kwamba ameota na watu wakamwona ngo lake za hantu heza akaona wamefika mahali pazuri ngo baona ngo bamwele sakazuka gatunda ngo ngitu yao wanamwambia wanamuonesha kanyumba kakutaka ngo akanga kukinjira Mungu ase ngo yini yonzu nobamo anakataa kuingia anasema je ni hii nyumba ambayo ninaweza wakazuteli ndirimbo mimi ambaye nilikuwa nikijua waganda uzuzwa mimi ambaye nilikuwa nikijua waganda wigisha mimi nilikuwa nikihubiri je wangazuko na protokole mimi nilikuwa nikifanya protokole vizuri akakazu nikono wa nyumba ka hivi wakamgu ya tinyupi mbili moya wime wanasema kwamba kazi zako na kwa niko kazi wako zendu wakazuka ni hizo kazi ni kukifanya waga zababu kipata kukarakara none ngahi wa walikuwa wakisema sadaka uu nasirika kazi yako ni hii nako yokaboni angelifato basi heri ya pati ungo nuburyo bima nabwo kwigisha umuntu kumukangurira gukora ariko ntabazo bona utwo tuzu tudutunda hiyo ni namna ya Mungu ya kuweza kuonesha watu au kuja mu muriro au kuja mu muriro umuntu ndiyo ja munzi ya gatuna hali wende motoni unaweza enda kasumugisha kama na ile enda kasumugisha wewe kubona gatunda si wange gukora rimari marizo kujana mu gatunda siba hatubugiza ko kujana mu bahati ya kawaida tutunda tuzobayo ya Mungu tutunda tuzobayo hakutakuwa kunyumba wa vile Bwana sifiwe. Amen. Kuba ni uburyo bw'Imana bwo gushitura umuntu ngo kandi kenshi rero nabo bazabagaruka kandi bazaba. Hiyo ni njia ya Mungu ya kushtua mwanadamu ili aende yaje gukora. Ili arudie aende kufanya na kazi. Mungu tagenda kamwishimye ngo nimbura hantu weza ngo cha mugatunda tuzo. Usiende tatunda tuzoba ikikosa mahali pazuri na tatunda. Kisha mukore ndatunda. Hakutakuwa mu manyumba. Kwani tumuze ngo gutura ni karemano. Kutoa ni si ni asili. Ntabwo gutura kwatangira nini nyigisho za Mose kutoa haikuanzia kwa mafundisho ya Musa huko igihe cha Mose niyo twatangiye kubona niyo tutangira kubona sadaka yigisho wakati wa Musa ndio tunaona sadaka inaanza wewe mkitabu cha kuva kuanzia kwa kitabu cha kutoka ukagenda kagera mkitabu cha kutegeka kwa kabi kufika kwa kitabu cha kumbukumbu la Torati mu buryo butandukanye niho amasadaka tugenda tu yasana kwa njia mbalimbali tunakuta aina ya sadaka aliko Mose imani tana mugirimta maturu kabla Mungu hayambia Musa kuhusu sadaka abantu baratura watu walikuwa wakitoa sadaka hari bamwe batura imana yababwiye ngo ni baturi kuna wale walipokuwa wakitoa wakati Mungu hakabana bandi batuye tutabona handi imana yababwiye ngo gende turu kuna wengine ambao wametoa bila kuambiwa na Mungu abambere batanze turo ni Kaini na Abel watu wa kwanza ambao wametoa sadaka ni Kaini na Abel Mose atrabu Mose alikuwa ayazamu ivuga butumwa rya litarabaho injili nao tubona yabigishije gutura hakuna mahali Adamu aliwaambia wakutana nao tubona Adamu yatuye ngo bamurebe hakuna mahali Adamu alitoa ili waangalie nao tubona Eva yatuye ngo bamurebe hakuna mahali mamaye Eva alitoa ili waangalie ngo ngo bukeye Kaini atatuye lakini neno linasema kucha yake Kaini akatoa bukeye Abeli na wala tuu na Abeli naye pia akatoa ya Abeli la chimwa ya Kaini pia chimwa sadaka ya Abeli Mungu akaifurahia ya Kaini Mungu akuifurahia Bwana sifiwe amen bukeye bwaho Noa na wavuye munguge aratu nyuma ya hapo Nuhu naye kutoka katika safina naye akatoa
Bwana sifiwe. Amen. Bukeye Abrahamu na wavuji wao ageze mugihugu manaria mugie ngwajemu. Nyuma ya hapo Abraham alipokuwa kitoka kwa inchi yao anafika kwa inchi ambayo Mungu alimwambia. Aone sura ya 12 mukitabu kitangiri. Ni kwa sura ya 12 kwa kwa kitabu cha Mwanzo. Abrahamu yaratuye. Abrahamu naye alitoa sadaka. Rubuhelele kane bukeye Isaka ratura. Nyuma ya hapo Isaka katoa. Bukeye Yakobo na waratura. Yakobo naye katoa. Bila genda bigezige chapo semose gano nowe ashiraha amategeko Imana imuhereza uburyo bazoza batura. Kati wa Musa na Musa pia sheria kuhusu kutoa. Data tukovuka ngwabunga abo baga za batura babisi. Tunaweza sema kwamba hao walikuwa wakitoa na wakijua. Bara mhigishi na wamefunzwa. Alikabatu mbele hose. Wale waliotoa mbele. Hakuna sadaka ya kuhusu hakuna mafundisho kuhusu sadaka ambayo waliipata. Tofauti Mungu anatolea kila ambacho amekiamini. Anaturaho yize. Na anatolea mahali ambapo ameamini. Kana hatura ni hali kani ni hazaa. Na mahali ambapo anatolea ndipo mahali anaishi na ndipo mahali ataishi. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Imana kugira ngo ikaze yale kane kwitura ni ngombwa. Ili Mungu aoneshe vizuri kwamba sadaka ni ya maana. Nuko hiyo ile yiha ya matu. Yeye mwenyewe amejipea na sadaka. Yiha ya maturima. Amejitolea yeye mwenyewe sadaka. Imaze kurema kumusi waka tanda tu. Alipomaliza kuumba kwa siku ya sita. Yiha yumusi wakari ngui sadaka. Amejipatia siku ya saba ya sadaka. Imani ya ruhuka. Mungu akapumzika. Kaji ziru. Kama vile anachoka. Yihezi sadaka yumusu. Akajipea sadaka. Yumaya hona kilatriki ishangoteo tuko limisi tanda tu wakari ngeturuhu. Akatufunza kwa manazi tuwe tunatumika kwa siku sita. Imana yihaye sadaka yumusu. Ndiya isadu mundu. Mungu ye mwenyewa amejipea sadaka ya siku ya saba. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Mumjare mwe mjosi. Kwa viumbe vyote Imana hii haifataka yu mundu. Mungu atumejipea sadaka ya mwanadamu. Imana hitamu mundu. Akachagua mwanadamu. Akachagua mwanadamu katika viumbe vyote. Ilihelezu mundu. Akapatia viumbe vyote akapatia mwanadamu. Imana hiyo yitoru mundu ilihelezu mundu. Na yeye akachagua mtu kama sadaka. Mwigizu mundu vyote. Kwa yale ambayo yanamfanya mtu. Imana yato yu muti. Mungu amechagua roho ya mungu. Mugiungu tari wichokije. Mugiungu tari wichokije. Kwa inchi iliyokuwa wakati huo. Ikieta Adamu. Wakati wa Adamu. Imana ele reise moebe. Mungu amechagua Edeni. Bwana sifiwe. Amen. Ikieta Israeli. Imani tori Kanani. Wakati wa Israeli Mungu akachagua Kanani. Misi yose Israeli. Imana walechogi hitamu. Katika dunia mzima Mungu akachagua Israeli kwa Kanani. Ibyo byose hayo yote byerekana ku Imana ihagaze ku sadaka kandi Imana ishikiki sadaka ikundi sadaka isadaka ni kintu kikiro ku Imana. Hayo yote inaonyesha kwamba Mungu anapenda sadaka na anatushurutisha. Kuri none rero. Kwa leo kuri none. Kwa leo kuri none mwisi yose katika dunia mzima. Aha Imana yihitiyemo ngi sadaka. Mahali ambapo Mungu amejichagulia kama sadaka na matore. Ni makanisa. Na matole. Ni makanisa. Titukovuka kani ngo ni Israeli kukumuzi pia baba Yehova subiri nyuma. Hatuwezi sema kwamba ni Israeli kwa sababu mbukua hali mbukua hali mbukua hali mbukua hali mbukua hali. Ni kusema kwamba Mungu amekosa kama vile inchi. Israeli kumela kwa ya hemu tele ya tola nite. Kwa sababu Israeli haikuendelea katika sheria za Mungu. Kukumundi kovuka mkini choki huku chima. Hatuwezi sema kwamba Israeli ni kigieta Mungu. Alfa mwini kigietano ni manito ya makanisa. Lakini kwa wakati wa leo Mungu anachagua makanisa. A makanisa ni imana ili nipo kuturoka ayo. Makanisa ndiyo nipo mahali Mungu anaishi. Makanisa ni imani lewe nisi. Nipo mahali Mungu anatazama dunia. Makanisa ni imani lewe la uzi mabisi. Ndiyo mahali Mungu anangalia maisha ya dunia. Hii kanisa ni hagazene zimani. Ndiyo kanisa inasimama kwa mstari. Mungu anaona kwamba dunia inasimama vizuri. Imani boni kanisa litahagaze nene. Ikiwa Mungu anaona kwamba kanisa isimame vizuri. Imani boni konisi litahagaze nene. Anaona pia kwamba hata dunia haisimame vizuri. Bwana sifiwe. Amen. Kwa vugaga yuki sadaka ari karemano kandi kugira ngo Imana yerekane kwihagaze ku sadaka nuko yonyine yihaye sadaka. Tulikuwa tukisema kwamba sadaka ni asili na ikiwa Mungu anathamini sadaka ni yeye mwenyewe amejipea pia sadaka. Bwana sifiwe. Amen. Kwele kurugeru.
Ili atoneshe mfano. Yatanguna na wana. Ametoa mtoto. Atanga Yesu. Akamtoa Yesu. Kwa na Maria. Akazaliwa kwa Maria. Tuvuye muri Noe. Tunatoka kwa Noe. Kwa tunezeru. Kwa jikondi kwa tutekila. Na tunafurahi lakini. Noe ya rangi na likaranga. Sadaka hiyo. Tuhaye urenzi zingi ngero zose. Hiyo ni mfano kubwa ambayo Mungu ametuonesha. Kile ndivyo kangwa sekona kugabiriyo byose ngo wike sekundu. Nimbo inasema kwamba mbona mimi nimekupa hayo yote wewe umenitupa sadaka. Atataki ndio maana haimu muuzi kusema kwamba tuache yote na tuweze kumfuata. Kwa sababu Yesu naye ameacha mbingu. Ameacha mbingu. Akaja duniani. Akaja kufa. Akituambia kwamba tuache yote. Na adala haya tuhenda. Aba hatugiri mto ya kosa. Hatudanganye kwa sababu yeye anatuambia yale ambayo ameyapitia. Kwa sababu ya mwze ngo mugeni kirenge mchanja kukonaji na kigeze mchakirisi. Ndiyo maana Paulo naye amesema kwamba mtembee kwa nyayo zangu kama vile na mimi ninatembea kwa nyayo za Yesu. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Mwana chari macho. Chari macho. Tugende lero. Kuchigwa chakabi. Tuende kwa somo letu la pili. Ichigwa chakabi. Somo la pili. Kidavuga hezuru yuburyo kwa matu. Inasema kuhusu sadaka, aina ya sadaka. Uburyo kwa matu. Gisi ya kutoa sadaka. Uburyo kwa maturo ni vishka. Aina ni nyingi. Gogera kumunani mche. Inaweza pika hata kwa tisa. Harabore nza honga. Kuna wale ambao unaweza pitisha. Aliko uri kanisa. Kila kanisa harukundurigenda rimwe ligatangisha maturo menshi irindi ligatangisha make. Kuna utofauti wa sadaka, wamoja wanatolesha sadaka nyingi wengine ndogo. Aina ya sadaka nyingi au ndogo. Hali sadaka yumugano. Kuna sadaka ya limbuko. Hali sadaka ikite kitu. Kuna sadaka ya moja ya kumi. Hali sadaka ishi. Kuna sadaka ya shukrani. Hali sadaka yumuhiku. Kuna sadaka ya naziri. Ayona harini michango itandukanye. Kuna sadaka michango tofauti. Umuchango wo kwinyubako kama vile mchango wa majengo. Mchango wa kugurisha kanisa. Mchango wa kuuza vyombo vya kanisa. Umuchango wa kugurisha motokari. Mchango wa kuuza gari. Hiyo ni michango na hiyo ni sadaka. Hiyo yote ni mchango. Hizo sadaka hizi tano, sadaka hizo kama tano. Ushobora kuzitanga hasa kwa makanisa yote. Unaweza kuzikuta kwa kanisa zote. Au uje lipili. Ambayo yanakuwa kama uje stati. Ambayo yanakuwa na stati moja. Aliko halina watangi sadaka yokufasha watishowe. Kuna pia wale ambao wanatoa sadaka ya kusaidia wamaskini. Hala watangi sadaka yokufasha wapakazi. Kuna wale wanatoa sadaka ya kusaidia wajane. Bigatangwa mwikanisi. Inatolewa kanisani. Hala wahola watangi faranga zinyuba kusadaka inyuba. Kuna wale wanatoa kila mara sadaka ya majengo. Kama ya tangwa mulinga, tangwa nime mkwezi, tangwa nime mumezi. Inatolewa kila wiki au limoja kwa mwezi. Bitegwa nukwa bandu walipanga. Inafuatana na kisi wamepanga. Hari nigi sadaka duhora kutanga waza vitangu ni sadaka ya kawaida. Kuna pia sadaka hii ambayo tunaitoa ambayo wanaita sadaka ya kawaida. Aliko hakama nindi sadaka. Kuna sadaka nyingine. Hiyo sadaka ima na ile kuyibgira mwusi. Sadaka hiyo Mungu ameiambia Musa. Akamwambia ubara abantu bose. Akamwambia uhesabu watu wote. Arugwera ku myaka 20. Kuanzia miaka 20. Kandi ngumunda atangi puro cyo gutungura ubugingo bwe. Na kila mtu atoe sadaka ya kukomboa maisha yake. Kandi yo sadaka ngo yari ishinzwe gukora ibintu byo mu rusengero. Sadaka hiyo ilikuwa ya kufanya kazi za kanisa. Bwana sifiwe. Amen. Yari shinzwe gukora ibintu byo mu rusengero. Ilikuwa sadaka ya kutumika kazi za kanisa. Iyo sadaka tusubira kwitanga kandi kuisanga giye tumwami Yowasi. Tunaona sadaka hiyo pia kwa wakati wa mfalme Yowasi. Ichoke nawe yigeze kutangisha hiyo sadaka. Naye ameambia watu kutoa sadaka hii. Igihe cha Nehemia nawe yatangisha hiyo sadaka. Na wakati wa Nehemia pia. Iyo ni sadaka itandukanye niri ya sadaka tutanga buri yingango ya kawaida. Hiyo ni sadaka ambayo inatofautiana na sadaka ambazo tunatoa za kawaida. Iyo ni sadaka igomba guhoraho ikavugiti mugiye habaye ibibazo mu kanisa zihutirwa tufite amafaranga abantu baza batanga buri gihe cyangwa idirisha ryakitse cyangwa tugiye kuba ku mufereji. Iyo ni sadaka ihoraho. Iyo ni sadaka ambayo inakuwa ya kawaida ambayo kila wakati kukikuwa shida kanisani tunapaswa kukusa kwa sadaka. Aiko lero ama sadaka utaona kusanga hapa mu makanisa yote. Lakini sadaka ambazo tunazoea kuziona kwa makanisa yote
Ni sadaka hizo tano kwa hapo. Sadaka hizo tano ambazo umugamura limbuko igice kicumi sehemu ya kumi amashimwe shukrani umuhigo naziri ni mitango na mitango aliko lero ayo tutatanga hadi watu yale ambayo hatuyatoe hapa kwetu ndivivuze kwa dhahabu nikusema kwamba haifika waita hayako ya kawaida bila somo kakumbusu mwanzo ya Tanzania labda inawezekana kwamba siku moja watatuletea sadaka hizi hatujui aliko kukezungumwa ya tano niyo tuzi hadi watu kwa leo tunajua sadaka hizo tano aliko njewe mjamboji mananasomi kwa neno na Mungu nililolisoma ama sadaka ni hafu munani changu te sadaka ni aina nani hafu aliko hana waza masobanura bakarenza ho tano kuna wale ambao wanaleta mafasirio wanazidisha hayo Bwana sifiwe kuna kirano seno kulizo zitano mugira ngo tuba dukoze bukeya ikiwa tunakuwa waaminifu kwa hizo tano ni kusema kwamba tumejikaza pia Bwana sifiwe amen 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 kugira ngo tusobanure buri sadaka tukileta mafasirio ya kila sadaka 14 tunaweza kutukakao tukovamun hatuwezi toka mahali hapa reka tuvuge bukeya kumugano acha tuseme kidogo kufuatana na limbuko umuganura murawuzi munajua limbuko pale uburiza bwose ni kila uzao wa kwanza uburiza bwose kila uzao wa kwanza bwa bantu wa watu bwa matungo wanyama bwibyo kwa bwibyo twabonye umusaruro ibyo twakoze wa mavuno nuwoni wa mugano ni hiyo ndio limbuko nuwoni wa mugano ni hiyo ndio limbuko ndasubira kumuganura wabantu nitasema tena kwa limbuko ya watu ayandi malimbuko nyihorere abantu barayazi limbuko zingine nitaziacha umuntu mwana wuburiza wese mtoto wote wa kwanza ngo nuwite uwiteke ni wa Mwenyezi Mungu umutima watangiye gukubita siko rozi imeanza ku nuwite ni wa Mwenyezi Mungu ariki maana yatugiriye mbaga ziravuga ngo tumutungure lakini Mungu ametusikia huruma akasema kwamba tuukombowe imana yatanze umwana wayo wikinege Mungu ambaye ametoa mtoto wake wapi yewe ndabafitala na barindwi mimi nina watoto saba ikamba barivikapo kango funguru wanje ameni kani vipe barindwi amenitia huruma akasema kwamba Mungu kundima nitukunda yeye alifitumwanu ilamutanga Mungu amekuwa na mtoto mmoja akamtoa yewe mpike barindwi mimi nina saba insabumwe ananiomba Yamira nguo nuo umwe kwera kongukunda cyane nubuzo mutungu ananiambia hata huyo mmoja kwa sababu nampenda sana wewe ukundi mani dukunda mnasikia gisi amaze twavuga gucungura abana bimfura umutimu kamukubita tukisema kugomboa watoto wa kwanza wetu na rozi naanza kupiga oya nijo nijo Bwana sifiwe umutimu kamukubita roho inapiga ngo sinoboni dolari 300 zo kutungura umwana siwezi pata dola 300 ili niweze kumgomboa mtoto wangu sinoboni dolari 500 zo kutungura umwana siwezi pata dola 300 za kuweza kumgomboa mtoto wangu sinshobora kuboni ngayo kutungura umwana siwezi pata ngombe ya kumgomboa mtoto wangu aliko indirimbi zivuga ngo hakujali kuna heshima ya Mungu nyimbo inasema kwamba ndiita ikuchuba hilo Yara isi arunga nume Amekuja yani akiwa mtoto mmoja Bwana sifiwe Amen Au kumifatangu mzigo kwa kako mje kutangu Hatunge likamata kama vile mzigo Kwa lako kwewe alafitala anabakea ni bakea Kwa sababu wale ambao wana watoto wadogo na ni wadogo pia Hanaishitala anaguela kuliba tatu ukagira kutu mini misafu Wengi kati yetu kuna watoto Kuna wale ambao wana watoto tatu na zaidi No ni manarevu zengunge wa mbelenu wayo Na Mungu amesema kwamba mtoto wa kwanza ni wa Mwenyezi Mungu. Aliko kuwa nako ngukuni kwa sababu ninakupenda. Kandi wewe mtu utali imana uri Mungu. Na kwa sababu wewe ni mtu si Mungu. Ndio tungure umwana wawe. Ngomboe mtoto wako. Asifiwe. Bwana asifiwe. Hamwe havuga ngo gutungura abana babahungu. Kuna fasi ambayo inasema kugomboa watoto ahani akavuga gutungura abana babantu. We mahali pengine kunasema kugomboa watoto wana wa watu aliko nunga unga havuga ngo gutungura abana banyu ikiwa kuna mahali tunasema ambapo kugomboa watoto wenu hakavuga kusaba hungu na inasema watoto wa kiume umugabo umwe ashinyima na mwikanisa ngo nshinyima na kumugore wanje abyayo muhungu umukobwa yeye ambaye amesema kwamba ninashukuru Mungu kwa sababu bibi yangu amezaa mtoto wa kike alikara aravuga ngo ari kumukobwa wanje utabahungu babanje
Na anasema kwamba mtoto wangu anazidi wanaume wa wakike anazidi watoto wa kiume wa wengine. Mwandumbishije. Kimi imana kumugore wanje yambyaye umwana w'umukobwa. Ninashukuru kwa sababu bibi yangu anazaa mtoto wa kike. Ari kumukobwa wanje arotabahungu babandi. Na mtoto wangu wa kike anazidi watoto wa kiume wa wengine. Ushaka kukwepo yombo katinje umwana wanje mfulani umukobwa. Wale ambao wanapenda kukwepa wanaweza sema kwamba mtoto wangu wa kwanza ni mtoto wa kike akitembelea kwa verse hizo ambazo zinasema watoto wa kiume. None umwana wao umukobwa w'imfura. Kanga nimba wanavya abakobwa gusa. Je mtoto wangu babandi. Na wala kama umezaa watoto wa kike tu, watoto hao hawazidi watoto wa kiume wa wengine. Abakobwa babandi bado utabakobwa baba. Nikuzupeke. Watoto wa kiume wanazidi watoto wa kike. Anipa bakobwa laola nganana bahungu babandi. Aho kubera iki utotangira utotungura umukobwa wako. Watoto wako wa kike wazidi watoto gusa, wengine wa kiume. Gusa kushaka kuhengekeleza ngo bakwepe bareke kutanga. Watu wanapenda kukwepa ili wasiweze kutoa sadaka. Ariko niba umwana wawe ari umukobwa w'imfura mutungure nimba ari umuhungu mutungure abana bose barangana Yesu yarabatunguye bose. Ikiwa mtoto wake ni wa kike au wa kiume wote ni sawa sawa. Ndango Yesu yakugombwa na babahungu ngo areka bana babakobwa. Hakugomboa watoto wa kike wenyewe ili aache watoto wa kiume. Kanda babahungu ndibazaja mwingurumba bakobwa bareke. Na watoto wa kiume hao si wao wenyewe wataenda mbinguni wa kike wao. Kandi iyo tubahere zubure nganzira bwabo turabangaye. Ibyo gucungura mushobora kubisanga mu gitabo cyo kuva kwa mambo ya kugomboa mnaweza yakuta kwa katika kitabu cha kutoka gucungura abana b'imfura kubatanga ariko tukabacungura kugomboa watoto wa kuva 13 rimwe no kuri kabiri 13 moja na mstari wa pili ushobora kusimbuka jana ku 15 unaweza kuruka hadi mstari wa 15 ushobora kusoma ni sura ya 18 yo kubara hata sura ya 18 katika kitabu cha hesabu uzowatanga hali densi vuka hesabu ya kutungura utakuta maneno kuhusu kugomboa usome Nehemia sura ya 13 ukisoma Nehemia 13 uzowatanga nao amagambo vuka hesabu ya kutungura utakuta maneno kuhusu kugomboa Bwana sifiwe amen usome kandi ukisoma tena kuva 34 kutoka 34 no kuri 20 hadi mstari wa 20 unasanga amagambo yo gutungura abantu utakuta maneno ya kugomboa watu uboni wo muganura turasuye ariko ni yindi yose ngomba gutanga hiyo ni limbuko ambayo tumeizungumzia lakini na nyingine yote inapaswa kutolewa Bwana sifiwe amen Bwana sifiwe amen Bwana sifiwe amen Bwana sifiwe amen hanyuma ntacho mvuga kugice cy'10 abantu bazi gice cy'10 baragisobanura sitazungumzia kuhusu sehemu ya 10 kwa sababu watu wanaijua ngiye kuvuga kumashimwe no muhigo ninataka kusema juu ya shukrani na naziri aho bitandukani tofauti aho bitandukani tofauti umuhigo ni kintu uvuga ikintu kitarabo kavuga ngo imana ni ngiri ya gutya nzagira gutya ni naziri ambayo naifanya unasema kwamba Mungu akinitendea jambo fulani nitafanya hivi kando kakivuga mwizi na unahitaja kwa jina ikitabo ijambo imana mumubiri neno la Mungu katika mhubiri gatano gatatu no kulikane sura ya 5 mstari wa 3 na 4 haravuga ngo nuhiga ndukareke guhiguru inasema kwamba kumfanyia Mungu naziri usishindwe kuhuku imana ngo yanga magambo y'ubupfu kwa sababu Mungu anachukizwa na maneno ya upumbavu magambo y'ubupfu kana ukubwira imana ngo ndungira utanzagira gutya wamara ntubikore mambo ya upumbavu ni kuambia Mungu ukifanya hivi nitaifanya kulikane haravuga ngo au uhigu muhigo ngo nduhigura ahubwo wareka kwa mstari wa 4 inasema kwamba pahali ufanye naziri na usitimize ni vizuri kuyaa utaiguye ubube heshima usipotimiza naziri unamdanganya Mungu none sio maana ubeshe ejo wozo subira kuja Mungu huyo ambaye unamdanganya kesho utamwambia Mungu ambaye anamwambia kwamba utampa mbuzi umana wabeshi hene Mungu ambaye umedanganya mbuzi wo msalinga Unaweza muomba ngombe, womusabu mwana. Unaweza muomba mtoto, womusabu muteka. Unaweza muomba usalama. Kandi waramubeshihene. Na umemdanganya mbuzi. Hanyuma rero ishimwe na shukrani ni imana ya koziki. Ni wakati Mungu amefanya kitu. Tuwagambirie ngo ni gikoro za koriki. Au kufanya naziri ya kusema kwamba Mungu akifanya hiki. Ari imana ya koziki.
lakini Mungu kuberirishi mwishi kwa sababu ya furaha ambayo umeipata kuberirishi mwishi kwa sababu ya furaha ambayo umefurahi ugahitufuka ngo kubera kwa Imana yagize gutya ndashima gutya unasema kwamba Mungu kwa sababu amefanya hii nitashukuru hivi angalisho angalisho kuheshimu kwa shukrani kulia naryo ni kusema kwamba shukrani nayo Bilitandu kanyenu muhigo chana. Zita pauti sana na naziri. Kume lako imani zi kukore kitu. Kwa sababu Mungu akikutendea kitu. Ukamubu gango kume lako imani ngore hiki. Na unasema ikiwa Mungu ananifanyia hii. Ale kuzubi kukira mumuti. Unasema kwa roho yako. Niyo bitandu kanyenu muhigo. Ni ndio hapo tofauti na umuhigo uzubuka. Naziri inasema. Ari kwishimwe hari giye uzubitekereza mu mutima ngo nzogira gutya kwa Imana yangiriye. Lakini shukrani unaiweka kwa roho unasema kwamba Mungu akifanya hiki na mimi nitafanya hiki. Ka kingi watekele. Kile ambacho umekusudia nikigomba kuza. Ni kile kile ambacho ungomba kutekeleza kuzota nyinga hiyo kushima. Haupashe kuwaza kwamba utatoa ngombe ya shukrani. Ngombe ya shukrani. Ngono maruzo za niheni. Kisha siku ya kushukuru unaleta ngombe. Kwa maana hiyo kikangwa ngo wavuze changa ndi wavuze iba yabonye mu mutima wawe. Mungu hata angalia umesema wala hukusema amekwisha kuona roho yako. Ishimwe nacho si sadaka ndoya yo gukinisha. Shukrani nayo abantu bagomba kugitondera. Watu wanapasha kama yango navuze ngo nakuri yako kwa Ezayi kimukumbiyo nzuba yivuga cyana abantu. Kama Na mzee ya ingi yari yangu ni nzunziza kani. Hata mzee pala meniambia kwamba ni nyumba nzuri. Aho, mkechu. Mama nae. Wavu zati isatakanaka ambiliye na ihae protokoli. Mama mesema kwamba sadaka ambayo nimefanyia naziri, nimeipatia protokoli. Ile koko iyo waga. Iwe vizuri, ile ambayo umekusudia. Niba waraga ambiri ya ki, ni dolari minungu tanu zotana. Ikiwa umefanya naziri ya dola. Haiko naziri me ulikusudia. Ikiwa umekusudia kwa utatoli. Dola makumi tano. Ile saa ambayo unakusudia kupana shukurani ya dola makumi tano. Utani, ni dolari minungu tanu. Ile kusudi lako. Uwe mugambi wako. Ule mpango wako wa shukurani. Iyo kahunda ya we kuzochi. Hauko mbali na naziri. Na hapo mitandu kanye chane. Sababu Mungu. Nungu higo. Mungu. Kuwela kuimana. Anasikia yale ambayo kuna yatamuka. Imani zai umbilizo tubuga. Na anaona mahali pasiri. Kani kawonano mungu hihishu. Kana sifiwe. Amen. Ungolevi sadaka ya akilimba wala gambiri ya senkanti dola. Ikiwa umekusudia sadaka ya kutoa senkanti dola. Ukawawa tuza ni itu. Na umetuletea kumi. Umutima wawe gulari. Roho yako ina moyo wako. Ni wewe katuheleo ni wewe wabivuzi. Ni wewe ambaye umesema. Na waangali kwa wewe Mungu. Na wengine wasikilie hapo. Wewe ndiye tumizi tunashimi tumiwazaji. Hatujue ambayo umekusudia lakini tunashukuru kwa ambayo ume. Lakini maana ni deni. Makumi nne ambayo imebaki kwa Mungu ni deni. Wala ibadilie mu mtima. Ikiwa umekusudia kwa roho ni deni. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Sadaka ya mashime ngoisanga mukutegeka kwa kari. Shukrani sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani mnaweza ikuta kwa kumbukumbu la Torah. 15 tuno kichu. 16 na 10. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bisha yena masadaka deka tulikile kufuatana na sadaka acha tuatia. Wewe ili kibazo tumwani kwa sababu ya muda. Mwanya mwaduhaye kama mwagize ngo ni mwishi ariko ni mukeya deka tusimbiri. Muda ambao umetupea ni dogo. Nukutana. Ya lazima nikito tukakiranuka tena tunakuwa waaminifu hapo habaha mahame isomo likuri kinajaga tatu haliwa mahame ni sadaka changa ya matu kuna shurti za sadaka haliwa mahame ya matu kuna shurti za sadaka buri mukristo wabati kila mukristo ambaye amebatizwa agomba kugira hatangi sadaka anapaswa kuwa na mahali ambapo anatoa hatangi sadaka zagara zagara Hatoe sadaka kikati. Niko vitu matubaka kubitabu vya kanisa. Ndiyo maana tunakuwa katika vitabu vya makanisa. Mundeke elenezi. Munisikie vizuri. Usomola kutangi sadaka kando wa kilano. Unaweza toa sadaka na unakuwa mwaminifu. Aliku. Lakini. Ugatanga huko vipili. Unatoa kama inavyo sahihi. Aliku ugatanga hata li. Lakini unatoa mahali isipo. Ngogu tangi chatu memuri ya Amerika uriha. Kama vile kutoa cha 10 kubera ko hariho mwene wanyu ukiwa mahali hapa kubera ko hariho nyogo senge kwa sababu kuna ndugu yako cha 10 muri Amerika unatoa sadaka yako Amerika
Kata kumi mana ndiyo giharu. Kakumi ile mungu awezi atuweza. Si mana kuhau utangu. Hawayu kila. Utole mungu. Unafasha mene wai. Unasaidia ndugu yako.